Kashapatikana. Mimi yani hapa unakuona kwenye mimi sijaitakuwa na mwanaume. Kumbe na upo. Kumuona daktari ni shingapi? Laki. Vipimo shingapi? 30. Aya! Badala yake utalijua. Ama amekwambia anaishi na kaka zake, kule anaishi na kaka zake. Na kwa nini uongope? Sawa mimi nitakumilia na ule mtoto wako. Mimi nakupenda huyu. Na yeye mna mahusiano. Kwani kuna tatizo? Ya wallahi wa billahi wa tawafiki. Mie nasingiziwa. Tutafute mfanyakazi. Wewe umekuwa fagio.